kaka e. Mbona kama naona watu wanaingia ingia au afu nasikia kama harufu ya kuna nini? Watu si tunashere. Basi ndio maana. Sasa mbona kimya kimya? Twende huko huko ndani. Kumbe watu wapo huko na shangwe zinaendelea ndani kwa ndani. Kwetu ni furaha tele. Ah, naona. Na vinanukia. Mpishi wa hiki chakula ni nani? Baba anajua. Afu ujue huyu Marioo ni kati ya watu wanaokula vizuri sana. Ila sura bado inakosa nuru. Sijui kwa nini lakini anakula vizuri. Afu Marioo sio mnatulisha vizuri leo hapa afu baada ya wiki mbili wewe na shemeji mnaanza kushindia tembele. Hata kama tukishindia tembele mtatushangaza. Yaani tukijua kwamba mnafanya sherehe afu hamna hela. Sasa majirani tena iache kutuhusu. Kaka, mbona unahangaika hangaika? Si ukae kwa kutulia. Yaani najiona sipo huru. Ah, wanao tatizo mavyombo, kila kitu humu. Mario, mshika basi kutulia. Jamani, mavyombo. Nini sasa umekasirika? Sio makasiriko. Sasa mbona umepokea kwa jazba? Au kisa nimesema eti chetu chumba kina mavyombo tele. Sasa si ndio ukweli? Baby. Shemeji nayo. Mbona anakuita mara kwa mara? Mapenzi. Hata kama ndio mapenzi, sasa si upo na wageni. Jamani. Unaonaje ukatukopea hata soda pale dukani? Unaogopa. Unaogopa nini? Kuacha deni? Basi kopa kwa kimalio. Hana shida yule. Kwa kimalio si pale lile duka lipo kwenye kona pale. Pale wanakukopesha. Nenda pale. Basi sasa. Fungua hata mlango basi. Yaani soda utunyime na mlango na utufungie umu mavyombo na yameja. Fungua mlango. Unaogopa nini sasa? Baba mwenye nyumba kodi apige kelele. Kumbe kodi ya ujamalizia. Na kweli, yani ujamalizia kodi afu kukute unafanya sherehe kama hivi. We. Lakini ipati situkaifanyie sehemu fulani ya open. Hata beach hivi. Japo sasa ndo hatuna gari. Hata kama tunapanda daladala. Kama hata daladala tunapanda basi tuende. Japo hapa nitachagua tu ninao wajua. Hapa ndo tutaenda nao. Mimi si utaniacha. We lazima ubaki kwa sababu sikujui. Kwani we unaitwa nani? Konde boy komi number one. Konde boy komi number one. Baresa. Nani? Baresa. Baresa. Ni Baresa au Baresa? Baresa. Mwenyewe. Komi murderer.